非洲坦桑尼亚一位母亲则是想透过厉害的足下功夫改善自己跟小孩的生活。这位足球妈妈可以坐着顶球5800下，她神乎其技的表现在推特获得了1100万人次的浏览，连美国总统川普都对她说赞。今年29岁的梅杰杰在路边随意将足球挑起，开始一段没有落地的花式足球表演，很快引起众人围观。梅杰杰是坦桑尼亚人，但将这段表演影片传开的却是别人。Kwa kweli namshukuru sana. Oh sister, mimi mwenyewe nimemcheki hadi nimejiogopa na sina control kumfikia yeye. Kwa ni mtu anakubalika kimataifa na tuzidi kumpa kubalike kimataifa. Ukweli tuseme ukweli.梅杰杰的表演在推特有1100万浏览数，其中也有美国总统川普的夸赞。在坦桑尼亚这个只重视男子足球的国家，让不少有天赋的女性只能待在家里，虽说相当不公平，但自幼就喜欢足球的梅杰杰并不因此打退堂鼓。Mimi nimeanza kuchezea maganda ya machungwa, yani nilikuwa napenda. Nilikuwa naona wachezaji wa nje wakifanya hivyo, wakiwemo Ronaldinho, Messi, Ronaldo.Baadaye nikaanza kufuma mpira wa makaratasi mpaka sasa unapoona hapa natumia gozi. Wasiendeleze mipira ya nini ya wanaume na wanawake pia wanaokuepa majumbani pia wasapoti. Mheshimiwa Makufuli, umwangalie huyu msichana.梅杰杰目前已经受邀到非洲9个国家表演，也成了主要收入的来源。他说自己非常喜欢花式足球，现在投入训练更是为了谋生。Sasa nikipata saidizi ni kama hivyo kuendeleza kipaji nikiwa nimeketi chini kwa kutumia kichwa tu。梅杰杰很希望靠着这项技能帮自己也帮2个儿子争取更多收入，获得更好的生活。记者黄韵玲报道。